Watu wa Usaliva punga mkono, tusalimiane namna hii. Wote punga mkono. Asanteni sana. Ndugu zangu watu wa Usaliva, tumepita kwenu asubuhi ya leo tuwasalimie na tulete ujumbe wetu kwenu. Tuko kwenye operation kubwa ya chama inayoitwa No Reforms, No Election. Tumefikia hapo kwa sababu nchi yetu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma katiba yetu ibara ya 8 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia ya vyama vingi, na wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya serikali. Na lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi, ni maendeleo ya wananchi. Na si inasema serikali itawajibika kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi na ndio wanayoiweka serikali. Tangu mwaka 2019 uchaguzi umekosa maana katika nchi yetu. Tulikwenda kwenye uchaguzi mwaka 2019, sehemu nyingi ambazo tulikuwa tunaongoza, Chadema tulikuwa karibia na 30% na kitu ya vijiji vyote nchi nzima na vitongoji. Tulikuwa na karibia 26 ya mitaa nchi nzima. Tulipofika mwaka 2019 wale watu wakaondolewa wote. Vijiji vyote vikaongozwa na CCM kwa 100%. Vitongoji vyote vikaendeshwa na CCM. Mitaa yote ikaendeshwa na CCM. Tulipofika 2020, mimi nilikuwa bungeni, tukaondolewa bungeni. Tulikuwa na wabunge 71, akabaki mbunge mmoja tu. Madiwani, Tarime tulikuwa tunaongoza halmashauri, CCM ilikuwa na madiwani 10, sisi tulikuwa na 16. Madiwani wote wakageuka kuwa CCM 2020. Ilipofika 2021, Mungu akamchukua Magufuli. Tukakutana na Rais Samia Ikulu, na mimi nilikuwa miongoni mwa timu iliyoteuliwa na chama chetu kwenda Ikulu kuzungumza na Rais Samia. Na akasema kwamba mimi ni Muislamu, sitaki dhuluma. Nchi hii watu wamedhulumiwa, watu wameumizwa, uchaguzi umeibiwa, mambo ya hovyo yamefanyika. Akatuahidi tarehe 20 mwezi wa 5 2022 kwamba atabadilisha mambo. Na akaja na 4Rs. Moja wapo ilikuwa ni reforms, mageuzi, mabadiliko. Nyingine ilikuwa ni rebuild, kujenga upya. Na ya 3 ilikuwa ni resilience, kuvumiliana, ili tukosoane, ili tushauriane, nchi yetu iende mbele. Akatuahidi, tukakaa kwenye vikao kwa zaidi ya mwaka mzima tukijadiliana na watu wake kuhusu mambo makubwa ya nchi yetu. Ilipofika 2024 mwaka jana tarehe 27, akarudia yale yale aliyokuwa amesema atayaacha, hatayafanya. Wizara ya TAMISEMI inayoongozwa na mkwe wa rais Mchengerwa, ambaye amemuoa mtoto wa rais anaitwa Wanu, tulikuwa wote bungeni, akawatangazia Watanzania kwamba wameondoa wagombea wa upinzani 26,500 nchi nzima, kwamba hawajui kusoma na kuandika, kwamba wamejaza fomu vibaya, kwa kati ya hao hakuna mgombea yoyote wa CCM aliyekosea kujaza fomu. Miongoni mwa wagombea walioondolewa ni mwenyekiti wetu wa vijana huyu hapa. Huyu kijana ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Amesoma degree ya sheria, akaenda law school, akafaulu, na ni miongoni mwa wakili 56 wanaomtetea Tundu Lissu mahakamani kwa sasa. Sasa usikaone kadogo hivyo, kuna akili nyingi sana pale kichwani. Sasa huyu akaondolewa kwamba hajui kusoma na kuandika,
Lakini mgombea wa CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika, wa Chadema mwenye degree ya sheria hajui kusoma na kuandika. Kwa mamlaka ya wananchi yameporwa, yamewekwa kwenye mikono ya watu wachache. Wananchi hawana sauti tena na nchi yao, na madhara yake ni kwamba serikali haiwezi kuwasikiliza, haiwezi kupambana kubadilisha maisha yako kama katiba inavyosema. Ndugu zangu vijana, mabadiliko duniani ni kwa ajili ya vijana na watu maskini, kwa sababu nyie hamna cha kupoteza. Mohamed Dewji hahitaji mabadiliko kwa sababu yeye ni tajiri, anaishi vizuri. Azam hahitaji mabadiliko kwa sababu yeye ni tajiri. Rais Samia hahitaji mabadiliko kwa sababu mabadiliko, yeye anakaa Ikulu, hajui, akipiga chafya anapelekwa Ulaya kutibiwa. Wewe unahitaji mabadiliko ili ubadilishe maisha yako. Inawezekanaje watu wa Arusha, kwenye nchi ambayo ni nchi pekee duniani ambayo inatoa madini yanaitwa Tanzanite, watu wake hawana maisha? Inawezekanaje? Nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kule kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, ukienda Ngudu ni dhahabu, nenda Shinyanga, kila kona ya nchi hii ni dhahabu. Nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi, watu wake ni maskini. Inawezekanaje haya mama? Inawezekanaje ndugu zangu? Nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa 2 duniani, mlima Kilimanjaro, uko kwenu hapa kanda ya kaskazini. Inawezekanaje watu wetu ni maskini? Inawezekanaje nchi ambayo ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la 2 duniani, ziwa Victoria, inawezekanaje watu wake ni maskini? Inawezekanaje? Nchi ambayo inatoa madini yanaitwa nickel na cobalt, yanatoka Kabanga, Kagera, yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia, yanatoka Tanzania. Inawezekanaje mnalala njaa kwenye nchi kama hii? Inawezekanaje? Nchi hii Mwenyezi Mungu ameijalia ni nchi ambayo ina mbuga kubwa kuliko zote. Ukichukua mbuga ya Serengeti, Ngorongoro, Katavi, Manyara, Ruaha, ukiziunganisha kwa pamoja, zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda combined. Mbuga ya Ngorongoro iko kwenye maajabu 7 ya dunia. Tuna bahari, mlango wa bahari wenye urefu wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, na nautical mile 200 kuingia ndani. Tunazungukwa na nchi 6 landlocked ambazo zina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Uganda, tunazungukwa na Rwanda, tunazungukwa na Burundi, tunazungukwa na Kongo, tunazungukwa na Zambia, tunazungukwa na Malawi. Hizo zote zinategemea mlango wetu wa bahari ili wapitishe kitu chochote kwenda kwenye nchi yao. Wakinunua gari kama hii ya kubebea mchanga kutoka Japani, lazima ipite kwenye maji yetu. Mungu ametupa bure yale maji, sisi tunaingiziwa fedha. Wakinunua nguo kutoka nje ya nchi, wa Zambia wakiwa nasafirisha kopa yao kutoka Zambia kwenda China, lazima ipite kwenye maji yetu. Unachohitaji kama serikali ni kujenga gati. Gati ni stendi, sehemu ambayo meli itapaki ishushe mzigo, wewe uingize fedha, maji yako pale mpaka milele. Gati lijengwa na wakoloni, akaiendeleza Mwalimu Nyerere, akaja Mkapa akaiendeleza, akaja Magufuli. Magufuli sisi tulitofautiana naye sana kwenye eneo la demokrasia, lakini ni mtu aliyejipambanua na kukopi sera za Chadema za kulinda rasilimali za nchi yetu. Akajenga ile bandari, akaimarisha miundombinu, akanunua mashine mpya za 0 hours, akaziweka pale ili tu attract mizigo yote, badala ya kupita Mombasa, badala ya kupita Beira Msumbiji, ipite kwenye bandari yetu, kwa sababu bandari ingekuwa efficient. Leo hiyo bandari wamekabidhiwa Waarabu wa Dubai milele mpaka Yesu atakaporudi. Bandari ni mlango wa fedha. Dubai mnayoisikia labda mnafikiri ni kitu cha maana. Dubai mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000. Dubai ni jangwa, ndugu zangu watu wa Rumero. Jangwa.
Mwaka 61 tunapata uhuru, sisi tuko milioni 8 tayari, wao wako 70,000. Watu mnaoishi Reganga ni wengi kuliko watu waliokuwa Dubai mwaka 61. Leo wako milioni 3. Wamepewa bandari zetu ndio waziendeshe, sisi tuko milioni 63. Kwamba sisi wote ni mandondocha, hatuwezi kusimamia bandari yetu ingize fedha. Tumewapa Waarabu ambao wako milioni 3 ndio waendeshe. Tuna serikali hapa? Na wauliza nyie watu wa USA, tuna serikali hapa? Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu Nyerere, upo. Mtalii akitua pale analipa $55, akiwa anaondoka analipa $55, $110 kutua na kuondoka. Shilingi 300,000 kwa mtalii. Unaingiza watalii milioni 1.5 kwa mwaka. Kukaa pale tukusanye hizo fedha hatuwezi. Tumechukua uwanja tumewakabidhi serikali ya Omani. Kuna nchi hapa? Na wauliza kuna nchi hapa? Tukisema haya wanatutishia, wanataka kutuua, wanataka tunyamaze ili wawauze. Inawezekanaje kwenye nchi hii? Hebu sikilizeni watu wa Usaliva. Nchi hii kuna kitu kinaitwa carbon credit duniani. Nchi kubwa zinazozalisha hewa ya ukaa, zinazosababisha mabadiliko ya tabia nchi, zenye viwanda vikubwa, zinachafua ozone layer, zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi, zinaharibu mazingira duniani, zimewekewa sheria kwamba kwa sababu Ujerumani inatoa hewa ya ukaa nyingi ya viwanda vyake, China, Ujerumani, Marekani, Uingereza zinakatwa faini, inapelekwa kwenye nchi zenye misitu mingi zinazotoa hewa ya oksijeni kujaribu kupambana na hewa chafu inayotolewa na hizo nchi. Kwa hiyo kila nchi inayotoa uchafu kwenye viwanda inapigwa faini. Hizo fedha zinapaswa kuja kwenye nchi zenye misitu mingi. Sisi ni miongoni mwa nchi ambayo tuna misitu mingi. Mbuga ya Serengeti peke yake ina square kilomita 13,000. Ni kubwa, 16,000 I mean. Ni kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro ambao una square kilomita 13,000. Kwa sisi tumequalify kulipwa na dunia wale wanaochafua mazingira, inaitwa carbon credit. Hizo carbon credit zetu, misitu yetu imeandikishwa kule, wamekabidhiwa wa Saudi Arabia, wao ndio wanakusanya zile fedha, misitu inaonekana ni ya kwao, alafu wanatugawia sisi. Kuna nchi hapa? Kuna nchi hapa? Mwalimu Nyerere alijenga viwanda. Nyie watu wa Arusha mlikuwa na General Tyres, ilikuwa inaajiri watu wa Arusha. Miaka ya 70 mimi nimekuwa, baba yangu ananunua tairi za General Tyres. Maana yake ni nini? Maana yake tairi kisha Tarime, fedha inatoka Tarime inakuja Arusha, inaingia kwenye kiwanda, inakuajiri wewe. Wewe ukipata fedha unataka kujenga, unamlipa yule bwana fundi. Yule akipata fedha ananunua nyanya kwa mama anayeuza nyanya. Yule mama anamwagiza bodaboda amletee nyanya nyingine. Fedha inazunguka miongoni mwetu. Leo tairi kisha hapa, pesa inatoka hapa, inakwenda Guangzhou China kutengeneza ajira. Hawa watu watawatengenezeaje ajira? Kama tuna bodaboda kila kijiji, lakini tairi kisha Reganga, pesa inatoka Reganga inakwenda China, ajira ya mtoto wako itatengenezwaje? Tuna nchi ambayo hatuwezi kutengeneza hata toothpick ya kutolea nyama kwenye meno, miaka 63 baada ya uhuru wa nchi yetu. Nchi gani hii? Nchi ambayo viongozi wanakaa wanapanga namna ya kuiba kura, namna ya kudhulumu wananchi. Tumekuja kwenu kuwaomba mtunge mkono tubadilishe ujinga huu. Haiwezekani tena kusonga mbele kwa namna hii. Ndio maana tunazunguka kuambia vijana, hawa watu wamefika mwisho. Kila kitu wanauza. Nchi yetu inageuka kuwa mateka. Ni wizi kila kona. Kila mwaka ripoti ya CIG inatoa uchafu wa serikali ya CCM. Lissu hajaiba. Lissu ni mtu aliyeshambuliwa kwa risasi 16. Mungu akamuokoa. Anaishi kwa kudra ya Mungu. Anatembea na risasi mwilini mwake. Angekuwa mtu muoga angekwenda kujificha moja kwa moja na asingerudi Tanzania. Amerudi kwa ajili yako wewe, ili awe sauti yako usiyekuwa na sauti.
leo anawekwa ndani. Rais Samia amemfungulia kesi ya uhaini ya uongo. Hukumu ya kesi ya uhaini ni kumnyonga mpaka kufa. Wanataka kumnyonga Lissu. Amekosa nini? Kwa sababu Lissu anasema makaa ya mawe ya Tanzania yanasafirishwa na yanapelekwa nje ya nchi, yanaacha vijana wetu wanafanya betting kwenye umaskini, wakati utajiri wao unakwenda kutajirisha watu wengine. Hilo ni kosa. Na wana sisi mlioko hapa, tumefanya kosa gani kusema hayo? Kosa letu ni nini? Ni kusema utajiri wa nchi yetu utumike kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, utibiwe kama mimi ninavyoweza kutibiwa, uendeshe gari na ulale pazuri kama mimi, kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu. Hizi rasilimali Mungu asingetupenda asingeziweka hapa kwa ajili yetu. Ameziweka hapa ili wote zitunufaishe. Sio kwa ajili ya mtoto wa Samia Suluhu peke yake. Sio kwamba Abduli kwa kuzaliwa na Samia ni mtu kuliko wewe. Wote tumeumbwa na Mungu. Wote tunastahili haki. Wote tunastahili heshima. Watu wa usalivu. Watu wa usalivu. Mabadiliko tunayohitaji ni ya kupata sheria za uchaguzi zinazoruhusu ushindani wa haki na huru. Hatuna ugomvi na mtu mwingine yoyote. Tunataka tume ya taifa ya uchaguzi ambayo mimi nikishindwa iseme nimeshindwa, mimi nikishinda iseme nimeshinda. Hatutaki tume ambayo inaongozwa na CCM, wanateuliwa na CCM. Inawezekanaje watu wa usaliva? Inawezekanaje leo kuwepo na mechi ya Simba na Yanga, alafu refari awe Haji Manara kutoka Yanga, alafu waambie mkacheze mechi? Inawezekanaje hiyo kitu? Inawezekanaje? Inawezekanaje mechi ya Simba na Yanga alafu mnaambiwa mshika kibendera ni Ahmed Ally wa Simba? Itakuwaje hapa? Offside zote watasema ni magoli. Uongo kweli? Leo tume ya taifa ya uchaguzi, tume ya taifa ya uchaguzi jamaa ana vyombo vina nguvu kuliko vyetu, kwa hiyo anatunyanyasa. Mnanisikia? Mnanisikia? Sawa. Kwa nilichokuwa nasema, tume ya taifa ya uchaguzi ya sasa, Omar Ramadhani Mapuli aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM ni mjumbe wa tume ya taifa ya uchaguzi. Tunaendaje kwenye mechi ya aina hiyo ndugu zangu? Niambieni tu nyie wenyewe. Huyu mama ambaye anasifiwa kila kona, anapangwa na mabango nchi nzima. Mabango yake ni mengi kuliko mabango ya biashara. Choo kikichimbwa Leganga tunaambiwa mama ametuchimbia choo. Anaogopa nini? Sisi tunachotaka ni dakika 90 Lissu asimame hapa na yeye asimame hapa, ipigwe dakika 90 ya haki, alafu wananchi wenyewe muamue tuone nani mshindi katika hiyo mechi. Ndicho tunachotaka. Ndicho tunachopigania. Kuna makosa hapo? Kuna makosa hapo? Tunataka kura yako iwe na nguvu ya kuweka mbunge na kuweka diwani na kuweka mwenyekiti wa kijiji, ili hata Chadema ikiingia madarakani ikishindwa kutekeleza yale iliyoahidi, mwe na uwezo wa kuipiga chini na kuweka watu wengine. Hebu fikiria hivi. Fikiria hivi. Hii ni nchi pekee duniani yenye madini ya Tanzania. Ni nchi yenye madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia, yanatoka Tanzania, na umeme wa nyuklia. Tuna futi za ujazo za gesi trilioni 54.5. Wazee wetu wakifikisha miaka 60, hawa askari wakifikisha miaka 60 watalipwa pensheni, japo pensheni ya kijinga, na nitalizungumzia hili. Walimu wakifikisha miaka 60 wanalipwa pensheni. Watumishi wa serikali wakifikisha miaka 60 wanalipwa pensheni. Mkulima wa nchi hii akifikisha miaka 60 analipwa pensheni na nani? Kwa sababu bila wewe mkulima uliyelima ndizi ukamuuzia huyo askari, huyo asingekaa ofisini, angelazimika kwenda kulima chakula chake, kwa hiyo asingekuwa ofisini. Bila wewe fundi ujenzi uliyejenga jengo la TRA, mfanyakazi wa TRA angelazimika ajijengee jengo mwenyewe, isingewezekana mambo ya hivyo.
Bila wewe bodaboda unayetubeba na kutusafirishia mizigo, kila mtu angelazimika kuwa bodaboda ajiendeshe mwenyewe. Hata mtumishi angelazimika awe bodaboda, asingekaa ofisini. Chadema tumesema hivi, nchi hii haijengwi na watumishi wa serikali peke yake. Inajengwa na mfundi ujenzi, inajengwa na mtu mchoma mkaa, inajengwa na mkulima, inajengwa na kila mtu. Kila atakayetimiza miaka 60 chini ya utawala wetu wa Chadema, tutampa pension kama nchi nyingine zinavyofanya, ili kila mtu anufaike na nchi yetu. Kila mtu anastahili. Inakuwaje nchi tajiri kama hii eti wazee wetu wanapewa kitu kinaitwa TASAF? TASAF. Alafu wanawalimisha, wanawabebesha mawe, wanachimba mitaro ya barabara, wazee miaka 60 anapewa shilingi 30,000 baada ya miezi mitatu, huku anahenyecha. Au huku kwenu hawapewi hiyo TASAF ya masimango? Na wanabebeshwa mawe, uongo kweli? Wengine wanabeba kokoto, uongo kweli? Wanachimba na barabara. Mzee wa miaka 60 unampa shilingi 30,000 baada ya miezi. Tunashindwaje kuwapa wazee wa miaka 60 hata 100,000 kwenye nchi ambayo ripoti ya CAG mwaka jana peke yake imesema serikali ya Rais Samia imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Bilioni mwaka huu moja, bilioni 571. Sasa nikisema bilioni, sio kama watu wa usaliva mnanielewa. Yaani bilioni moja ni milioni 1,000. Yaani bilioni moja ukichukua vijana 1,000 ukawapanga, alafu kila kijana akapata milioni moja, ndio bilioni moja. Sasa bilioni 571, bilioni moja ziko mara 571 kwenye hiyo bilioni. Hebu jiulize hizo fedha. Na hayo ni matumizi yasiyokuwa na tija. Hayo mnayosikia anaitwa mara goli la mama, mara kiduku cha mama, si nyimbo ya mama, si kila kitu mama. Fedha zenu walipa kodi, wavuje jasho, na zinageuzwa zinakuwa za mama. Ukilima mkungu wa ndizi hapo, ukiuingiza barabarani, ushuru wa serikali. Uongo kweli? Serikali haikuwepo wakati unapalilia, haikuwepo wakati unalima, haikuwepo wakati unahangaika nao. Ukiuingiza barabarani tu, ushuru wa serikali. Ushuru huu unaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ukishafika serikalini, zinageuka zinakuwa za mama. Ndio maana huyu mama hakuwa na fedha za kutujengea choo kabla hajawa rais. Baada ya kuwa rais, tu fedha zote amekuwa nazo. Na akitoka serikalini, sio kama ataendelea na roho nzuri. Kwa nini asiendelee nayo sasa kama fedha ni zake? Pesa zenu walipa kodi zinachezewa, mnaambiwa za mama. Ndio maana Chadema tumesema kuna uwezekano wa kila mtu kuishi vizuri kama tukichukua nchi hii kuiweka kwenye mikono ya wananchi. Ndio tunachopigania. Ndio maana tunataka mabadiliko ya sheria ili tushindane kwa haki. Na huyu mama kama anajiamini, aruhusu uchaguzi haki tu. Uongo kweli? Wamefanya kampeni miaka yote, sisi hatujaanza. Waruhusu uchaguzi huru na haki. Wanashambulia chama chetu kwa sababu wanaona sauti hii wanataka kunyamazisha. Mimi na Lissu tumekataa. Hata tukiwa ndani ya milango ya gereza, hatutapiga magoti kwa hao watu. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Arumeru, nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono hoja yetu? Wangapi wanaunga mkono hoja yetu? Asante. No reforms, no election. Kama wanataka tuende kwenye uchaguzi, waruhusu uchaguzi uwe huru. Kuhusu nyumba wanazoishi askari, hotuba inayopaswa kuzungumza kuhusu vitendea kazi vya askari, kuhusu ulinzi wa umma, wameigeuza imekuwa hotuba ya kuzungumza kuhusu mama anatukana. Askari wetu ambao sisi Chadema huwa tunatofautiana nao, na tunatofautiana nao sio kwa sababu tunawachukia. Tunatofautiana nao kwa sababu wanatumika. Lakini hatujawahi kusema kwamba askari wetu sio watu muhimu. Hawa watu wasipokuwepo, hali itakuwa mbaya sana. Ndio maana nchi zilizoendelea wanawaita men in uniform, wanawaheshimu. Risasi ikipigwa hapa, sisi tunakimbia kwenda huku kujiokoa, wao wataelekea mwelekeo wa risasi ili waokoe maisha yetu. Wamekula kiapo cha kufa ili akulinde wewe. Hawa ni watu muhimu. Juzi mbunge moja, ndio mshahara wa askari, wanakwenda bungeni kwenye wizara ya mambo ya ndani, wanawahamasisha askari wapige watu,
wakati inapofika kwenye maisha yao hawasemi chochote kuhusu askari hao. Badala ya kusema kwamba askari hawa wapewe warau bima ya kuwezesha wakijeruhiwa wakipambana na majambazi, warau atibiwe Aga Khan. Hawajasema hilo. Wakati mbunge akipiga chafya anaenda India na Uingereza. Askari unayemtuma ampige heche, huwezi kujadili kwamba warau tu aende Aga Khan basi, sio sehemu nyingine. Warau basi mshahara wake ufike hata 1.5 milioni. Hawajasema. Warau waseme kwamba askari akimaliza miaka 25 ya utumishi analipwa pension shilingi milioni 30 na kikokotoo. Wakati mbunge mimi nimefanya kazi miaka 5 nikalipwa milioni 272. Sasa watalipwa milioni 500 au 400 kwa miaka 5. Miaka 5 tu analipwa milioni 400. Huyu miaka 25 au 30 ya msoto analipwa milioni 30, hawezi hata kujenga, hana kiwanja. Alafu wanawatuma nyie mtupige sisi. Sisi tunaowasemea na mnakubali. Kama wanataka mfanye kazi chafu hizo, kwa nini wasiwape mishahara mizuri? Hao watu wamechoka, na sisi hatutatafuta askari kutoka nje ya nchi au Rwanda. Tutawatumieni nyie, lakini tutawaongezea mishahara, tutahakikisha amri rushwa kwa sababu mtakuwa na mishahara mizuri. Tungeni mkono kila Mtanzania, manesi wanaoteseka, walimu wanaoteswa na nchi hii kwenye ufisadi. Tutabadilisha maisha yenu. Watanzania tuna uwezo wa kubadilisha maisha yenu. Inawezekanaje? Nchi hii tunaagiza mpaka pamba za vidonda za hospitali kutoka nje. Msukuma analima pamba pale Geita, Mwanza, Shinyanga, wanauza pamba shilingi 1,100 kwa kilo. Hiyo pamba inatoka inaenda India, inafungwa kwenye karatasi, kanarudi gramu 25, tunanunua 20,000. Tumerogwa sisi. Kilo nzima umeuza shilingi 500, 1,100. Wewe unarudi unauziwa kale ka hospitali kakufutia vidonda kadogo tu hivi, unanunua 10,000, 20,000. Kuna nchi hapa? Wakati Mwalimu aliacha viwanda vya Generis, aliacha viwanda vya nguo. Hizi kaki leo tunasubiri zitoke India. Wakati Mwalimu alikuwa amejenga Mutex. Hata hapa Arusha kulikuwa na kiwanda cha nguo, si ndio? Nchi gani? Unawezaje kuendesha nchi bila basic industries? Kwamba kile unachokusanya hapa wewe unakisafirisha nje, utajengaje uchumi wako? Ni kama babu unayepata mshahara wote unanywea pombe. Haiwezekani siku moja ukawa na nyumba. Mtu anayeweza kujenga ni yule anayeweza kufanya saving. Na nchi ni hivyo hivyo. Kama uwezi kuwa na uwezo wa kuhakikisha pesa unazozalisha ndani ya nchi yako ziwe ndani ya nchi yako kuliko zinavyoenda nje, uwezi kuwa tajiri. It's a simple mathematics. Ni kama mto na ziwa. Ziwa linakuwa na maji mengi kwa sababu lina uwezo wa kuretain maji kwa muda mrefu. Mto hauwezi kuwa na maji kwa sababu muda wote unapitisha maji yanaenda. Tukiwa bungeni mwaka 2017, nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Sisi tunachuma pale Rudewa, Mchuchuma na Liganga, chuma cha kuchimba miaka 100, na makaa ya mawe ya kuyeyusha hicho chuma, na mchanga wa kusafishia Mungu alituwekea. Hakuna tunachohitaji kutoka nje ili tupate chuma chetu. Nikamwambia Magufuli, kabla haujaanza kujenga SGR na bwawa la Mwalimu Nyerere, ingieni kwenye YouTube. Tunahitaji chuma. Jenga kwanza kiwanda chetu cha chuma. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Tanzania kama nyie 60,000. Ili tuzalishe chuma chetu hapa, Wakenya watanunua kwetu, Ethiopia, Uganda, wote watanunua kwetu. Lakini pia tutapata chuma cha kujengea bwawa letu la Mwalimu. Kiwanda kile kilikuwa kinaenda kutugharimu dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo ni trilioni 7.8. Tumejenga kiwanda ambacho kingetumika miaka 100. Kama tungejenga kile kiwanda, tungewaambia Arab contractors njoo mtujengee bwawa. Sawa, shilingi ngapi? Trilioni 5. Hizi hapa. Lakini chuma chote unanunua hapa. Kwa hiyo ungempa yule Mwarabu pesa kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi yako kwa mkono huu, kwa sababu chuma chote angenunua Tanzania. Watu wa USA, mnanielewa? Hawakutusikiliza. Mwaka jana peke yake tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3. Mwaka mmoja. Mwaka juzi hivyo hivyo. Mwaka ule mwingine
Kwa hiyo kwa miaka mitatu tumeagiza chuma cha trilioni 10. Achilia miaka mingine hii. Kama tungejenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8 tungechimba miaka 100. Lakini tumetumia trilioni 10 kwa miaka mitatu. Kuna nchi hapa? Unajengaje uchumi wa kukupa wewe ajira? Ndio maana anakuambia hakuna ajira. Sio hakuna ajira. Hatuna watu wenye akili ya kutengeneza ajira katika nchi hii walioko serikalini. Ajira zipo. Unakuaje uagize tomato sauce kutoka nenda kwenye ule mgahawa utakuta American Garden ketchup ndio iko hapo. Imetoka Marekani wakati watu wale Ganga mnalima nyanya. Unatengenezaje ajira? Unakwenda watu wanalima viazi lakini unakwenda kwenye supermarkets unakuta crisps za Afrika Kusini za Lay's. Unatengenezaje ajira? Nchi gani hii? Na nyie mpo mnapiga makofi, mko vijiweni mnashindana sio kuhusu goli la mama, sio na nini. Merogwa nyie. Mnaaminishwa kwamba umaskini amewaumbia Mungu. Kwamba Mungu huyu ambaye hana upendeleo ametupa mlima Kilimanjaro, ametupa ziwa lenye kina kirefu kuliko yote, ametupa Tanzania, alitaka uwe maskini, alafu wakina Samia tu ndio watajiriki. Sio kweli. Umaskini wa nchi hii ni umaskini wa kutengeneza. Kama Bob Marley anavyosema kwenye wimbo wake wa Rattles, in abundance of water a fool thirsty. Ni mjinga peke yake anaweza kuwa na kiu katikati ya wingi wa maji. Ni mjinga peke yake anakuwa maskini katikati ya utajiri. Tuko maskini kwa sababu tunaongozwa na watu wasiokuwa na uwezo. Tunahitaji tupate sheria zinazoruhusu kushindana. Tushindanishe mawazo, wananchi muamue na nchi hii itapiga hatua. Ndicho tunachokipigania. Tunataka mabadiliko ya sheria tuingie kwenye uchaguzi. Hizi mbwembwe za kushambulia Chadema, hakuna tulichokosea. Hizi mbwembwe za kuanzisha vyama vikaragosi vya serikali. Wamechukua fedha za serikali wanawapa watu waanzishe sio chama cha kushindana na Chadema. Uwezo huo hawana. Chadema iko kwenye mioyo ya watu. Chadema haiwezi kuuawa na watu ambao tulikuwa nao ambao hawajawahi kushinda hata kitongoji. Kuna watu tumekuwa nao wamegombea ubunge mara 4 hawajawahi kushinda. Leo wanajifanya ni maarufu kuliko Chadema. Nimewaambia sehemu fulani, nyie ni kama yule punda aliyembeba Yesu. Alishangiliwa kwa sababu amembeba Yesu. Alikuwa anashangiliwa Yesu, sio wewe. Ukirudi punda peke yako utakula mijeredi. Uongo kweli? Wanafikiri walivyokuwa wanashambuliwa wakiwa wanashangiliwa na Chadema, wanafikiri walikuwa wanashangiliwa wao. Warudi hapa bila Chadema. Warudi hapa bila Chadema. Wangapi mtashughulika nao? Nyosha mkono tuone. Msikubali kuwa vikaragosi wa serikali. Sawa sawa? Chama cha upinzani ni chama halisi kinachowasemeeni nyie. Na chama hicho ni Chadema. Na mimi na Lissu tumeahidi na uongozi wetu hatutatishika hata dakika moja kwenye issue inayohusu maisha ya wananchi. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Mkitutia moyo hatutatetereka. Mkitukatisha tamaa tutakata tamaa. Tutieni moyo. Kichangieni hiki chama. Wanasema wanafuta ruzuku. Tumia shilingi 1000 yako kuhakikisha tunaenda mkutano wa 2 na wa 3 na wa 4 ili message hii iwafikie wananchi wote. Hatuhitaji pesa nyingi. Tunahitaji pesa kidogo ulionayo. Kwa sababu unapoweka hazina yako ndipo moyo wako ulipo. Ukiichangia Chadema 1000, 2000, 3000 umeunganisha moyo wako na Chadema ili mageuzi haya yaende kila sehemu katika nchi. Tunahitaji elimu hii imfikie kila mtu. Asanteni kwa kutusikiliza. Mungu awabariki sana. DJ, tupigie one